Atishaisikia ya kwamba Yesu akafika kwa wakanga. Kuna watu wako na tapia, wameika tapia pia ya shetani. Kwa hivyo kama umeika tapia ya shetani, kasi yako itakuwa ni kufika mahali ambapo shetani anapatikana. Kuna mambo fulani yanaweza tokea, lakini hatuwezi sema mambo ambayo yanafanyika mahali fulani, kitendo ambacho kimefanyika mahali fulani, kukashifu, kuharibu sinakoki, inaweza haribu sinakoki zote, inaweza haribu makanisa yote. Kuna mambo ambayo yanapatikana katika kufika katika sinakoki, katika kanisa. Wakati unafika kwa kanisa, kuna jambo ambalo utapatana nalo. Mpenzi mtazamaji, nasema karibu tena katika kipindi chetu cha leo, kipindi kizuri, na tutakuwa tunaelimishana tu kuhusu neno la Mwenyezi Mungu. Papa nasema ni asante. Asante hata kwa mtazamaji ambaye amechukua muda wake kutazama na kusikiza kipindi hiki. Wacha neno ambalo tutakuwa tunachatili Bwana liwe la kubadilisha maisha ya mtazamaji maji huyu. Ni kwa Yesu nimeomba na kuamini, amen. Iko haja gani ya kuenda katika ipata kila wakati? Kila wakati mbona inakuwa kila wakati tunaenda kanisa? Kila wakati kama tulienda juma hili, mbona juma ambalo linakuja tena tukaingie katika hekalu? Na ni vizuri kwa wakati kama huu ni kupeleke tu moja kwa moja katika kitabu cha Marko. Marko mtakatifu 3:1 tunakuta tu ya kwamba akaingia tena katika sinakoki. Akaingia tena katika sinakoki. Yesu akaingia tena katika sinakoki. Sinakoki ni kanisa, mahali ambapo watu wanaabudu Mwenyezi Mungu. Yesu akaingia tena ilivyokuwa desturi yake. Kuna Bible zingine unasikia ilivyokuwa desturi yake. Desturi ya Yesu ilikuwa ni katika sinakoki, kuingia pale, kuingia katika sinakoki. Kwa hivyo mpendwa, uko pale umekuwa ukijiuliza iko umuhimu gani katika kuingia katika sinakoki kila wakati, kila Ijumaa, kila Jumamosi, kila Jumapili? Ni tabia ambayo hata Yesu mwenyewe aliweza kuwa nayo. Kwa hivyo wakati wewe unaona unaifanya masuala kama hayo, ujue kwamba wewe ni mfuasi wake Yesu. Kwa hivyo kama wewe ni mfuasi wake Yesu, ni vizuri pia kufanya masuala kama vile Yesu alikuwa anafanya, ikawa ni tabia yake kuingia katika sinakoki ilivyokuwa desturi yake. Yani desturi yake, tabia ya Yesu ilikuwa kila wakati ni kuingia katika sinakoki. Na mpendwa, pia kutakuwa na swala lingine pia litakuwa linachipuka hapa katika harakati ya Yesu kuingia. Na pia kutakuwa na harakati ile ya wakati unachiweka, kuchiweka kwa position. Tunaweza sema kuchiposition, positioning yourself, kuchiweka katika sehemu fulani. Wakati tunazungumzia swala la tabia yake, ikawa ni tabia yake, pia tutakuta kuchiweka katika mahala fulani. Tutakuwa tunapata pia hilo swala na tutakuwa tunaparikiwa sana. Kwa hivyo ni tabia ambayo Yesu alikuwa akifanya, kufika katika sinakoki ilivyokuwa desturi yake. Na Yesu alijua ya kwamba katika kufika katika sinakoki ataweza kupatana na watu ambao wako na hitaji ambalo watakuwa wanataka washukulikiwe. Yesu akawa anafika katika sinakoki ilivyokuwa desturi yake. Kwa hivyo wewe ambaye ulikuwa unauliza ya kwamba iko haja gani ya kufika kila wakati katika sinakoki, wewe uweza kufanya hivyo kwa sababu wewe unawika Yesu, tabia za Yesu. Wakati unawika tabia za Yesu, ni lazima utaanza kufanya vitu, utaanza kufika mahali pia wewe mahali ambapo Yesu alikuwa anafika. Atishaisikia ya kwamba Yesu akafika kwa wakanga. Kuna watu wako na tabia, wameika tabia pia ya shetani. Kwa hivyo kama umeika tabia ya shetani, kasi yako itakuwa ni kufika mahali ambapo shetani anapatikana. Kama ni kwa mkanga, wewe utakuwa na tabia ya kufika mahali ambapo mkanga anapatikana. Kuna wale ambao, yani kila mtu tabia yenye uko nayo, ukumbuke ya kwamba pia Yesu alikuwa na tabia ya kufika mahali penye
alikuwa anajua mahali hapa ni pazuri. Labda wewe uko pale umekuwa ukipinga pinga. Unajua kuna mtu mwingine utamwambia nduku, uendi kanisa, utasikia hata kanisa nilikuwa. Kuna watu wanaenda kanisa labda tuseme wakivuka mwaka. Mwaka ukianza ndio mtu atafika kanisani ati nimekuja kuvuka mwaka. Kutokea hapo mtu anapotea kabisa, utaona tena mtu. Ulikuwa wapi nduku? Nilikuwa tu kwa harakati zangu. Watu kama ukichunguza sana utakuta ni watu ambao kuna mahali pia huo wanafika. Kuna mahali hao watu huo wanafika kila wakati, kwa sababu wako na tabia ya mtu fulani. Ukiwa na tabia ya mtu fulani pia utakuwa na unafika mahali penye huyo mtu alikuwa anafanya nini? Anafika. Katika njia za uovu, katika njia za kisa, utakuwa unafika kutekeleza pale. Ni unajua ya kwamba katika kufika, katika ukanga wangu, nitakuwa ninafanya, nitakuwa ninafaulu, nitakuwa ninaendeleza mambo yangu. Kwa hivyo, uchangalie uko pale, umekuwa kipinga pinga, labda siwezi enda kanisa, iko haja gani ya kufika katika makanisa, ika ajakani ya kuabudu kila wakati, kila wakati. Ujua ya kwamba wakati unafanya hivyo ni kuika tapia ya Yesu, na Yesu atakuwa na kubariki na utakuwa unabarikiwa sana sana. Pia uko na itachi, unachiweka wapi? Ukiwa na itachi, ni jambo lingine mzuri sana kujua ni wapi unaesa chiweka. Uko na itachi. Kukafika hiyo wakati, katika mstari tu wa Marko 3 tukiendelea, tunakuta ya kwamba wakati Yesu anaingia katika sinagogi ilivyokuwa testuri yake, palikuweko pia na watu ambao walikuwa wamefika katika sinagogi, walikuwa na mahitaji. Walikuwa na mahitaji mbalimbali. Na utakuta ya kwamba mpendwa, wakati uko na hitaji, ni vizuri pia kujua hitaji lako ni wapi inatakana uwe. Akaingia tena katika sinagogi, na palikuwako huko mtu mwenye mkono uliopooza. Mpendwa, kulikuwako na mtu mwenye mkono uliokuwa umepooza. Huyu mtu alikuwa katika sinagogi. Mpendwa, wewe uko pale, wewe ni mgonjwa, ni wapi unafika? Ni wapi unatafutia uponyaji wako? Unajua wakati tunakuwa wagonjwa tunapata macharipu mengi sana, ugonjwa uko mbali mbali. Unajua watu wanaweza fikiria tu ya kwamba ukiwa ni wewe ni mgonjwa, labda ukuwe mgonjwa kama ule mtu ambaye mkono ulikuwa umepooza, labda ukuwe mgonjwa wa kichwa. Kuna magonjwa mbali mbali. Kila mtu tukisema tuanze kuuliza wewe unakonjeka wapi, utakuta kuna mgonjwa ambaye anakonjeka kwa kulala njaa. Kuna mgonjwa ambaye anakonjeka kwa kukosa kununua shamba. Kuna mgonjwa ambaye yani ugonjwa wake tu ukitaka kumtipu umupe shamba. Mgonjwa mwingine naye ukitaka kumtipu tu umupe nguo. Kuna mtu ni mgonjwa lakini itaji lake ndio awekaweze kupona. Si ati apate pesa. Kuna mtu ako na pesa, sasa ugonjwa wake si pesa. Ugonjwa wake labda anataka tu hata apate tu kama miwa ya kukula. Kuna mtu tu ugonjwa wake apate mchanga. Kuna watu wengine wanakulanga hata mchanga. Kuna yani ugonjwa wa huyu mtu ni kupata kitu fulani. Na unachiweka wapi? Wakati uko na hilo hitaji, unachiweka wapi? Huyu mtu alijua ya kwamba hata katika kuomba kwake, hata katika ugonjwa wake, ni vizuri kujiweka mahali ambapo panastahili. Huyu mtu akajua ya kwamba ni katika sinagogi. Akaingia katika sinagogi. Na akijua ya kwamba ilivyokuwa desturi ya Yesu kufika pale. Na huyu mtu akajua ya kwamba hata kama niliomba nyumbani, kuna mahali inatakana nikaweza kufika. Mpendwa, wewe ni mgonjwa. Uko na ugonjwa ambao wewe mwenyewe unajua. Haijalishi utafika katika hekalu na tatizo gani. Haijalishi. Huyu mtu alifika licha ya kwamba hata watu wengine walikuwa wamefika wakiwa na maugonjwa zao. Haijalishi. Wewe ni vizuri mpendwa. Ushauri wangu ni kwamba ni vizuri mpendwa kuwa unafika. Fika mahali fulani na tatizo lako. Wewe fika tu. Usiofie kusema
oh watu wako na matatizo mengi, ah vile inchi inaendelea, naona kila mtu analia, kwa hivyo hiyo tatizo langu ni kama la mtu fulani. Hapana, kulikuweko na wagonjwa wengine pale, lakini mpendwa, tazama katika kuaminia na kufika katika sinakoki, mtu huyu akawa amefika pale, na si ati alifika akapata Yesu. Yesu alipata huyu mtu kama alishafika pale katika imani ya mtu huyu, alikuwa ameshafika pale katika ugonjwa wake, licha ya kwamba mkono ulikuwa umepooza, lakini mtu huyu alikuwa tayari amefika pale, amengoja uponyaji, amengoja muujiza wake, na muujiza uliweza kumpata pale. Yesu aliweza kupata mtu huyu akiwa na mkono wake umepooza, akiwa katika hekalu, katika sinakoki, haijalishi ilikuwa siku gani. Imagine mtu huyu, imani aliyokuwa nayo, maombi ambayo alikuwa amefanya. Hakuwa na maombi ya kusema ya kwamba siku ya leo siwezi pata uponyaji. Alisema hata kama nimeomba ni kwa nyumba, nitaweza kufika katika sinakoki. Haijalishi uponyaji wako mpendo utapatikana namna gani. Licha ya kwamba ilikuwa siku ambayo hata uponyaji haukuruhusiwa kufanyika, mtu huyu akaweza kuponywa siku hiyo. Ndipo tunasikia Yesu akiuliza waliokuwa na mkazia macho, walijua ya kwamba huyu Yesu ako na tabia mpendwa kuingia katika hekalu, kuna tabia fulani ya uponyaji utaweza kupata huko. Ukumbuke kukimbilia katika hekalu, si ati hekalu ni mbaya. Unajua kuna mambo fulani yanaweza tokea, lakini hatuwezi sema mambo ambayo yanafanyika mahali fulani, kitendo ambacho kimefanyika mahali fulani, kukashifu, kuharibu sinakoki, inaweza haribu sinakoki zote, inaweza haribu makanisa yote. Kuna mambo ambayo yanapatikana katika kufika katika sinakoki, katika kanisa. Wakati unafika kwa kanisa, kuna jambo ambalo utapatana nalo, kuna muujiza ambao utapatana nao. Mpendo, usiwache kwenda kanisa. Kuna wapendo wameacha kwenda kanisa, wamenua pipe. Hii pipe inaitakana uwe na mtu pia ambaye atakutia nguvu. Kuchisomea pipe si mbaya, lakini kufika katika hekalu, huyu mtu si hati ya alikuwa hangeweza kusoma Bible. Alikuwa ni mtu ambaye angesoma Bible. Ni mtu ambaye alikuwa ametembea na Bible yake. Tunaona wakati tunafika katika makanisa zetu, tunatembea na Bible, lakini tunamhubiri ambaye anafafanua hiyo Bible. Na tunaona ya kwamba katika uponyaji wa huu mtu, akapata siku ile alipokuwa amefika katika sinakoki, alipofika katika kanisa akapata uponyaji. Mpendwa, uko na tatizo ambalo linataka ufike tu. Kumbuka mpendwa, hatua ambayo inatakana ufanye ni kufika tu katika kanisa, kufikisha tu miguu yako, hata kama ni kubebwa, ukaweze kubebwa, ukapelekwa pale. Katika kufika tu, kuna watu wameweza kupona magonjwa mengi katika kufanya tu hatua ya kufika peke yake. Mpendwa, nimeona ni vizuri nikaweza kuonyesha maarifa haya. Labda umekuwa ukiwa mgonjwa, unasema watu wengi wanakuwa wagonjwa, na wakati uko mgonjwa magonjwa yako mengi. Sio tu ati mgonjwa ni ule ambaye anakonjeka kichwa, anakonjeka tumbo. Kila mtu unakuta ya kwamba tatizo ambalo akonalo ni magonjwa kwake. Kwa hivyo ni vizuri kufika na hayo magonjwa. Unasikia, peleka misiko yako katika nyumba ya Bwana, ataipumusisha misiko ambayo umepepa, magonjwa ambayo umepepa mpendwa. Magonjwa yasikubebe, pepa haya magonjwa paka katika nyumba ya Mungu, utapata uponyaji. Kuna uponyaji wa kufika tu, hata kama mchungaji hata kufikia, hata kama utakuzwa mkono, lakini katika kufika tu kuna jambo ambalo hufanyika. Uweze fika katika hekalu la Mungu na ukatoka bure. Mtu huyu alifanya hatua ya kufika katika hekalu. Mpendwa, uko mahala ambapo unaona ya kwamba wewe umefinyika sana, hata katika kufika mbele za Mwenyezi Mungu huwezi, chukua hatua siku ya leo. Chukua tu hatua siku ya leo mpendwa. Haya maswala ni mazuri sana. Kufika tu ni ukaweza kuthibitisha ya kwamba hakika maswala ambayo jambo ambalo mwana eno kameniambia ni jambo la ukweli. Kufika tu na uaminia ya kwamba wakati umefika tu katika hekalu,
hata kama nena litakuwa limetamkwa kwako, kufika kwako peke yako kutasababisha muujiza. Mtu huyu alipofika katika sinakoki akapatana na uponyaji wake. Mpendo, usiwache kufika katika kanisa, usiwache kufika katika hekalu lako. Kuna wapendo wameweza kuamua, kuna wapendo wameweza kuchukua uamuzi tofauti ya kusema ya kwamba sitafika. Ufike, fika. Fika katika nyumba ya Bwana, utapata uponyaji wako. Fika katika hekalu la Bwana. Usingangane na wale watu ambao watakwambia usifika katika hekalu. Wewe fika. Mahitaji yako yote peleka katika nyumba ya Bwana. Utapata uponyaji, utapata ushindi katika nyumba ya Bwana. Kuna ushindi katika nyumba ya Bwana, kuna uponyaji. Mpendo, kuna uponyaji. Mtu huyu akafika katika hekalu la Bwana na akapatana na muujiza wako. Wewe unafika wapi mpendo? Penda kufika katika hekalu la Bwana, utapata uponyaji. Baba, nasema ni asante. Asante kwa mtazamaji huyu Bwana. Dasama katika kumuhimiza, katika kumuelimisha, katika kumuelekeza. Na ninajua Bwana, ilikuwa ni makusudi yako nikaweza kuelekeza mtu huyu kwa siku ya leo au anafanya uamuzi ya kufika katika mbele ya hekalu lako, katika hekalu lako. Ilivyokuwa testuri ya wale ambao walitangulia wakawa na matatizo, wakawa na makonjwa, Papa ukaweza kuconvert watu wengi. Huwa wanafika katika njia ambazo hazistahili, wanafika katika mbele za wakanga. Papa ukaweza kurudisha watu wako wakao wanafika mbele katika dhehebu lako, katika sinakoki zako Baba, na wakaweza kupata uponyaji. Na ukasababisha Bwana, wakati mtu anafika katika hekalu asikose kupata uponyaji, kwa sababu ni ujumbe mzuri, ujumbe ambao umeleta kupitia kipindi hiki Bwana. Hakika niko na wingi wa matumaini utakuwa unatenda. Kuna hitaji Bwana la mtu huyu ambaye anatazama. Baba, unajua hitaji lake na mahali alipo. Baba, ukamwelekeza. Hata kama hajafika katika hekalu Bwana, anza kumuokoa sasa, anza kumtetea sasa. Kuna mtu amechipata katika njia ambayo hajui anaweza chinasua namna gani. Bwana, unayenasua watu wako ukanasue mtu huyu. Bwana, unayeokoa watu wako ukaokoe mtu huyu. Bwana, usiache mtu huyu akapotea ili hali amesikia uchumbe, amesikia injili, amesikia neno ambalo umeweza kulileta kupitia kipindi hiki, kupitia mtumishi huyu. Papa, akapotea. Papa, saidia mtu huyu kwa vyovyote, kwa kuwa wewe ni wa kusamehe. Hata kama alikuwa ameenda njia mbaya akakuudhi, msamehe. Ni kwa Yesu nimeomba na kuamini. Amen.